na nataka kwanza kuwashukuru sana sana kwa kutupatia fursa hii kuwasaidia wananchi wetu hapa ambao ni wanyonge, ambao wamepatikana na shida ambazo kila mtu anazo sasa hivi, shida za COVID, shida za kufungwa kwa Eastleigh, jambo ambalo limleta shida kubwa kwa wananchi ambao wangepata mapato ya kawaida, wananchi ambao wangefanyia biashara yao ya kawaida, sasa hivi hawawezi. Kwa hivyo, asante sana Eastleigh Business Community kwa kutoa sadaka pamoja na kuwasaidia wandugu zetu. Na kwa sababu kazi nyingi za kibiashara zimefungwa, watu hawezi kwenda mjini kufanya kazi, watu hawezi kufanya kazi za kawaida hapa Eastleigh. Tunajua kwamba hizo shida zitaleta shida za kiuchumi, na naona kwamba msaada huu mdogo itawasaidia kupitisha siku chache zijazo. Mimi mwenyewe mara kadhaa nimeiomba serikali, nimehimiza serikali kuchukua hatua za dharura kuhakikisha kwamba watu wa Eastleigh ambao wamefungiwa wanapata msaada wa chakula kwa haraka. Na ombi hilo nimelipeleka kwa wizara mbali mbali za serikali, na nataraji kwamba ikiwa serikali itachukua hatua hizo tutajulishwa kwa haraka. Najua kwamba hivi leo kuna msaada mwingine unatolewa Kiambiu na idara nyingine ya serikali, lakini nataraji kwamba msaada huo utawafikia wote ambao wako katika dhiki.